Na mkaribu mtazamaji katika sehemu yetu ya wapi. Walikuweko miaka ya 80 na 90, watavuta kumbukizi vyema na kuukumbuka mchezo wa kuigiza wa Tahamaki na vile vile wa Mahoka katika runinga KBC. Waanzilishi hawa wa vichekesho walikuja kutoweka bila kuwaaga wafuasi na mashabiki wao. Lofti Matambo amewapata walikozamia na kutuelezea kwa kina sababu za kutoweka kwao hewani katika makala yetu ya Wako Wapi. Shukrani, karibuni. Mahali tunapokaa ni mmoja wa kikundi kizima cha waigizaji wapatao wanane waliochimbua sanaa ya ucheshi wa runinga nchini miaka ya 80. Keti mama. Keti mama. Hassan Moroa. Hao ni kutoka Keti. Nimekuja kujua maisha yetu vipi, waendeleaje. Tunakwambia kwamba babako alikuwa akifanya acting zamani. Ametukaribisha kwake mtaani South Sea hapa jijini Nairobi. Kwetu asili ni Tana River. Wale ambao wengine wanasema Tola Mamba huko, lakini huko ndiko kwetu. Na ilikuwa jina la stage ni Mbashiri Bashora Bakora ya Mpingo. Wakumbuka mchezo huu wa kuigiza wa Mahoka pamoja na Tahamaki ulivyotia fora mno kuanzia mwaka wa 89 hadi 94 kwenye runinga ya KBC kwa waliojua kulikoni enzi hizo. Waigizaji wakiwa ni chapuo chepeo chap chap mla chake, kwa puo kwepeo kwap kwap mla kwao, Mbashiri Mbashora Bakora ya Mpingo, Kasura Sweety ambaye sasa ni marehemu, Sir James aliyeaga dunia vile vile, Mawazo na Sikujua. Chapuo, chepeo, chap chap, yeye mwenyewe ameingia kwenye upande wa broadcasting na ya radio. Mawazo naona zaidi upande wa bodyguard, namuona upande wa security naye yuko na anaendelea vizuri. Mimi nia alikuwa ni kwamba tuanze ule mwamko, mwamko wengine wachukue waendelee. Si mtu aendelea wewe toka asubuhi, wewe una act kuanzia uko miaka 10 mpaka 20, miaka 30, 40 mpaka 80 mpaka una retire ukiwa pale. Foka ya visingizio vya kuachia vijana chukizi wajishashe na fani hii, kunacho kilicholisambaratisha kundi hili. Tuliwacha wakati ambao hatukutaka kuacha, lakini imebidi tuache. Script, kuna script ambao ukiangalia tu hivi unasema yes. Kuna wakati script waweza kuikaa nyinyi wenyewe actors mkaipandisha, niko chini mkaipandisha. Kuna ile unajua hii hata ukaipandisha vipi haipandi. Moroa aliyepitia mafunzo ya huduma kwa vijana NYS na kisha kuwa mwana uchumi wa benki anasema uigizaji haukuwa kimu. Sasa hapa mshahara nikifanya mmoja napata hapo ikizidi sana ni 2000. Sababu nakumbuka kuna wengine ambao mpaka sisi wengine tukiwasaidia kidogo hapa. Kwa puo akiwa California mtaani Eastleigh jijini Nairobi biasharani, Hassan anaendeleza uhasibu binafsi hapa Nairobi. Kazi ya uigizaji haikunivutia ile alivyokuwa kwenye acting, amna tena. Hiyo miaka nadhani ishapita kwa sasa. Jamaa anasema mrudi tena. Kurudi tutarudi, lakini tutarudi. Lofti Matambo, makala ya Wako Wapi. Na bila shaka jibu lako nalo, wana Tahamaki na Mahoka niko nao hapa studioni wawili, lakini si kundi zima. Niko naye Bashir Bashora aka ama ni Hassan Moroa aka Bashir Bashora na Mahmud aka kwa puo kwa peo kwa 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 puo Mahmud Sheikh Omar kwa puo kwa peo kwa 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 kwa. Karibuni katika kitendo weekend. Na mje ni mambo gani ama ni msukumo upi uliopatia nafasi ya kuja na majina yenu kama hayo? Mlijitungia wenyewe majina ama mlibandikwa na watu? Matungo majina nafikiri alikuja mara ya kwanza wakati script ile ya kwanza ilivyokuja. Naam. Wajua katika script kila mtu lazima awe na character fulani anawekewa. Naam. Sasa kwa puo mara nyingi yeye ni kula cha watu. Chake hali kabisa, siku zote anatumia mbinu. Lakini kwa chapuo yeye hula chake.
Sasa mimi ni katika wale watu, mimi mfanyi biashara ambaye hatumia akili. Naam. Ndio ilikuwa katika script ilikuwa hivyo. Sasa majina yalikuja kwa script ya kwanza alafu sasa tukaendeleza nayo. Naam. Bila shaka ni zaidi ya miaka 30 kutoka mlipo anza kucheza michezo kwenye KBC na kutoka. Je, mmepotelea wapi? Mnafanya nini? Maana wenzenu wengine wa kitambo siku hizi ukiangalia masikitiko makubwa, wanaishi katika lindi la umaskini. Ninyi mlijinasua vipi na kuimarika kama vile mlivyo hivi sasa? Ntaza na wewe kwa Inategemea ulichukua vipi wakati huo shughuli hiyo. Kama ilikuwa kuni stepping stone ya kwenda kwa kitu kingine zaidi. Na kama tunavyosema, mtu uweke mayai yako yote kwenye kapu moja. Yakivunjika basi itakuwa ni hivyo. Lakini hayo yote ni 9 ya 10 ni kuwa kila mtu ana akili yake. Kwa hivyo nakutegemea utaitumia vipi kutoka hapo ikupeleke wapi. Kwa mfano kama mimi nilipotoka katika kipindi hicho ni kwenda kwa advertising agency, nikawa production manager radio na television. Kutoka hapo tukaunda kampuni yetu ilikuwa inaitwa Platform Limited, ambayo ilikuwa inafanya promotions na production. Na mpaka hivi sasa pia bado ni mkulima wa maana na nafanya production kutetea haki za punda. Kama umesikia kipindi kinachoitwa Mtunze Punda Daima, nikifanya kwa miaka 10. Lakini kabla tujaendelea, muulize huyu bwana kama ana bakora, maana mimi sitaki balaa leo. Bakora ya kitambo hiyo haya. Mimi nilitoka pale nikaendelea upande wa picha na mpaka leo nina studio yangu ya kupiga picha. Na pia maana nilipotoka pale nikaingia kwenye benki Habib na benki karibu 4. Ni mara ya mwisho nitoka Cooperative Bank. Alafu nikaanza biashara zangu mwenyewe. Umeweza kujisimamia mwenyewe. Kujisimamia mwenyewe. Je, malipo enzi zenu na sasa, malipo yalikuwa vipi? Bila mkao mkilipo pale kitambo, ilikuwa naweza kuwasaidia katika maisha yenu ya baadaye? Huwezi kujikimu kimaisha. Pesa zilikuwa kidogo sana. Na sisi kusema kweli tulikuwa tukifanya ile acting, hatukuwa tunafanya kwa ajili tunatafuta njia ya kupata pesa. Kitu mwamko mpya ambao tulikuwa tumekuja nao wakati huo ambao uzuri tumepatikana watu watatu. Manake hatukujuana, tukaja tukajuana kwa ajili ya kitu kimoja. Na nia ni kwamba je, kwa nini watu wanatumia Kiswahili kwa kuchekesha watu kwa kukivunja Kiswahili? Hilo lilikuwa linatutatiza kabisa. Nyinyi mlikuwa mnatumia Kiswahili sanifu. Kiswahili chetu ni safi. Kama ni kucheka unacheka. Lakini si kuenda mtu kumuigiza Mjaluo, kumuigiza msijui Mturkana, sijui nini, ndio watu wacheke. Acting yenu enzi zenu na sasa, tofauti kubwa ilikuwa ni nini? Ya tegemea, manake mlikuwa mnatumia vitu real nyinyi. Kuact ni kitu kimoja. Na kufanya kitu kama cha kweli ni kitu kingine. Sasa sisi tulikuwa tunafanya kitu kama cha kweli. Kwa mfano ukimwambia mtu alie, atalia kikweli bila kutumia kitunguu wala tomato wala nini. Ushawahi kuambia ulie siku moja? Mara nyingi sana. Ekuja alia basi. Kwa siku nyingine. Ushaona? Kitu cha pili ilikuwa kama sisi tulikuwa kwa watu wa kwanza kuweza kupiga picha hizi nje ya studio mpaka airport ndani ya ndege. Kama ni drug smuggling na shuka na briefcase changu, polisi wetu walikuwa kuna uniform tuko mpaka na mabastola na nini. Lakini kitu ambacho sisi tulikuwa tunafanya kikubwa, hatukuthamini pesa. Tulitaka watu wapate mafunzo fulani. Ikiwa plane nzima ulikuweza kupata shilingi 300-400, ilikuwa ina maana ya nini? Rehearsal yake ni karibu wiki mbili, wiki tatu. Bus fare, nini. Lakini tulijitolea kisawa sawa ili wenzetu waweze kupata message ya vitu vile tulikuwa tukitaka. Na haswa upande wa mahoka ilikuwa ni kufurahisha watu na kuwachekesha watu. Na kipindi chetu, kumbuka kipindi chetu, nafikiri mara ya kwanza tulipokuwa tunaanza, maana yake ni kipindi cha kwanza kilikuwa kinachukua saa nzima. Ambao programu nyingi zilikuwa zikichukua dakika 20 kizidi sana 30. Tulipokuwa tukianza wakasema kuchekesha watu kwa saa zima haiwezekani. Tukasema tutajaribu. Tulipojaribu nafikiri ikaenda. Nafikiri katika kurekodi pia. Kuna wakati sisi script tunapewa saa 3, saa 4 mwanza kurekodi. Na tulikuwa tunaichukua vizuri kabisa. Kwa haraka muda umenipa kisogo. Pengine tupate tu mtukumbushe episode moja ama kipindi kimoja kidogo, kama dakika moja hivi kidogo. Kwa haraka haraka. Kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu vipindi vyetu vilikuwa vya kuonesha. Mtakupa moja kwa mfano. Mimi na chapuo tulikuwa kwa ni hustlers, tunaketi ndani ya nyumba. Sasa tuapika mara moja kwa siku. Kile chakula mpaka siku ya pili tutaweka. Tukiweka usiku miwamka nikala. Akiuliza nasema kimeliwa na paka. Siku moja akachukua
sahani akafunika juu na jiwe. No. Nikainuka nikatua jiwe nikaanza chakula nikarudisha jiwe vile vile. Akasema basi paka huko. Lakini aliniweza aliweza kutia dawa ya kuendesha ndani siku hiyo nikala. Sikulala nilala chooni. Sasa na mimi pengine nikimalizie hii ni zawadi ambayo tumeleta. Unajua sisi katika tulikotoka ni kwamba ukienda mahali kweli mkono mtupu. Alafu tunaambiwa chanda chema huvikwa pete. Kwa hiyo hii ni zawadi rasmi kwako wewe kama mtangazaji. Na nini mwanangu? Ina vitu sijui pengine utaangalia. Nitaangalia. Eh, wajua hii program ilikuwa imeanza siku ya Valentine na tukasema tutapatiana zawadi. Sasa hii ni Valentine ya kuchelewa. Ni Valentine ya kuchelewa kwa sababu tulichelewa. Lakini tukasema kwamba tutaiweka kwenye fridge. Tutakaiweka kwa fridge toka siku hiyo. Hatujaitoa leo ndio ni mara ya kwanza. Lakini Bashiru umeomba ruhusa je kaniletea maneno. Naomba ruhusa usio na wasiwasi. Kaniletea maneno hii uniletea zawadi yako si ni mtangazaji. Sasa hii ndio Valentine ambayo tumekupangia. Kwamba ni yako rasmi. Mama umeweka kwenye friji baga yako. Na hatukutaka kuchukua moja moja, tukaona tulete zima zima kabisa. Na mtazamaji wa Sima tume mambo alivyokuwa na kundi zima baadhi ya wasanii wa kipindi maarufu Hamaki, Tahamaki samahani na Mahoka katika runinga KBC enzi hizo. Shukrani sana. Mtazamaji narudi na taarifa za sporti usende mbali. Ndugu zangu ni asanteni. Shukrani.